Parimu di sana, kiso hili ni rahis. Leo, uangali chinsi nyimbo na mashairi ufanana. Kumbuka hii ni katika fasi simulizi. Kwanza, zote huwa na mahadhi katika kuwasilisha. Hili tunamaani kuwa, zote zinakuwa na ile hali ya kupanda na kushuka kwa sauti. Hili, zote huundwa kwa lugha ya mkato. Yani unaeleza kuhusu swala fulani kutumia maneno machache. Ndio maana utapata wanafunzi wengi au watu wengi tu wanasema kuwa lugha ya mashairi na kanganya. Tatu, zote hupangwa katika mafungu tofauti tofauti. Na mafungu haya ni ubeti au stanza. Kwa hivyo ubeti ni katika ushairi na stanza ni katika nyimbo. Nne, zote huwa na mstari unaorudiwa rudiwa mwishoni mwa mafungu. Kwa mfano, katika ushairi kuna kibwagizo na kwenye nyimbo utapata kuna kule kukaririwa. Nyimbo na mashairi hupangwa kwa silabi au tuzite mizani, na mizani hii huwa imetoshana ili iimbike na iwe inafululiza vyema mdomoni katika kuimba au kukaririwa. Sita, utapata zote zinatumia vyombo vya muziki au ukipenda ziite ala za muziki, kwa mfano ngoma, gita, juga, yani zinaambatanishwa wakati tuseme unaimba au unakariri. Nyimbo na mashairi hutumia maleba na mahambo mbalimbali. Najua vizuri, unajua kuwa maleba ni mavazi yanayovaliwa na wasanii. Kwa hivyo maleba haya wakati wote yatakuwa yanalingana na kuhusu kile ambacho unawasilisha au kile ambacho tuseme unadhana kuhusu au kukariri au kile unaimba kuhusu. Nane, zote hutumia lugha teule. Yaani lugha iliyoteuliwa kwa uangalifu mkubwa. Hapa kwa mfano ni methali, istiara, jazanda, zaidi tu. Zote husishwa na wakati maalum katika jamii. Utapata kuwa kuna nyimbo au mashairi ya wakati wa siasa, wakati wa tohara. Hapa ni mambo ya ujando na unyango. Na hata kuna zile ambazo ni za wakati wa mavuno. Na mwisho, nyimbo na mashairi huwa na dhamira moja. Hapa dhamira ni ule ujumbe mkuu unaowasilishwa. Kuna je, ujumbe huu ni wa kuonya, ni wa kuliwaza, ni wa kupasha tu habari? Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.